Yume. Unajua sisi tumekuja hapa, watu wamekaa wanatutazama sote. Kuna maswala hapa hayaji, labda kiikhlasi, yatakuja tu hapa ni kama vita ambayo ipo. Alafu na muda tu utakuwa umepotea bure bure. Kwa sababu yale yanataka kuulizwa utayakuta ni yale yale. Jibu lake angeingia tajiri na pesa yake tu akasema, hii pesa yangu shakoshi mnaona hapa inatafuta maibadhi humu ndani. Ndio watakula hizi dola 500 500. Sisi yote huyo wakati tutakuwa maibadhi hapa. Shehe na mimi ni ibadhi. Shehe na mimi ni ibadhi. Ili tupate faranga. Ndio aliingia tajiri mmoja na pesa zake akamkuta imamu yuko anaharamisha mambo haramu. Katoa fursa watu waulize maswala. Hizo shekhe, pesa ambayo ilikuwa imerisishwa ni ya mbwa, na mbwa imekwisha kufa, ile pesa kwa Waislamu wanastahili kuitumia? Akasema la, haram. Thamani ya mbwa haram. Kisha akamsogelea shekhe taratibu, shekhe, unaliona lile shakoshi? Ile mbwa ilikufa. Mwenye nayo alisemaga hivi, nusu ya ile mali ni ya wewe imamu, na nyingine itakuwa ya msikiti. Te usiwaambie watu, ngoja usiwaambie watu, tutaonana baadaye kidogo. Hapo ndio mpatazame vizuri sana. Sheikh wamezungumza na saha nzuri sana. Hakuna matatizo. Sisi ndio tunajivika matatizo. Na we hauto waweka watu kuwa kitu kimoja. Haiwezekani. Kwenye masaili za usul, sala ya al-asri na rakanga si nne? Kuna tofauti humu ndani? Ramadhani ni miezi mingapi? Si umoja? Kibla si hichi? Kuna tofauti? Hayo ni masala ya usul, mambo ya asili ya dini. Hakuna fujo. Qurani ni ile ile dunia nzima, hakuna nyingine. Hata hao mnawaitaga mashia, Qurani ni ile ile. Ni ile ile yenye tunayo sisi, ile ile ndio wana. Lawa mashia na Qurani, ile ile. Sura 114. Ndio Waislamu wamekusanyikia hapo. Mtume wetu ni Muhammad sallallahu. Ukitoka hapo umekwenda kunyume. Allah ni mmoja. Sasa hapa tuna tofauti zenye tunaanza. Zilianza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu. Angali hai. Bid'a ziliamka, bid'a zilizuka zuka wakati wa Mtume angali. Na leo hapa mkitutazama tuna tofauti zetu, hapa tuna tofauti zetu tena ziko. Kuna wenye mimi nasimamia eko simkubali uba. Na uba nani kubali? Uba hamkubali Sheikh pale. Tayari lengo tofauti isiwi uadui, ndio lengo tu. Kofia yangu ndio ya suna. Ya uba nayo ilitoka China. Yako wewe ilitoka wapi? Tanzania? Mombasa? Tuanzane hapo. Hii kofia yako haiwezekani. Yangu ndio inawezekana. Tunapoteza muda. Tukisali hapa ututazame sisi yote kwenye tasbih. Kuna mwenye anakipiga. Hichi kimeumwa vipi? Kuna mwenye ametulia iko anakitigiza taratibu taratibu. Kuna mwenye hajakiinua. Ta kimekaa hivi hivi tayari. Tayari hizi zote ni tofauti. Zenye hatutoepuka. Ni tofauti. Sasa ilikuwa aje kwa Mtume? Utapata hadithi itakusumbua. Tulikuwa tukitoka kwenye rukuu tunarudi kama tulivyokuwa. Unasikia neno limoja? Tulikuwa aje? Tulikuwa. Sheikh anasema tulikuwa hivi. Sawa? Sheikh anasema tulikuwa hivi. Kama tulivyokuwa. Na mimi nasema kama tulivyokuwa tulikuwa hivi. Ndio asilia yetu. Ni neno hili kila mtu anafahamu namna yake. Mimi si nitoacha kuwa natoa mfano wa shekhe wangu wakati aliingia darasani akasoma herufi. Tuko wanafunzi N A Z E M E A. Sunaunga frazi hayo maneno? Umeelewa ni frazi gani? Nazimia. Nazimia. Haka usubuhi watu wakaanza kuandika zile herufi mnazo, nazimia maana yake nini? Shehe mimi naona nazimia.
Mwingine hapana she, ni nazi 100 zile kokonati. Fraze hii tofauti. Ninaweza kusema moja kuongeza moja, mimi nikaona ni 11. Moja nikiongeza moja hapa si 11. Na wewe unaniambia hapana ni 2. Shari inaanza kwa sababu ya kutokuelewa vizuri. Ni hilo tu, upeo wa kuelewa. Sasa huyu upeo wa kuelewa hakuna fasi tutafikia pazuri. Isipokuwa wewe, Sheikh amesema kumpenda mwenzio, kukubaliana na mwenzio. Maulama waliishi kwa kutafautiana tofauti, mpaka kuna kaida ninaisoma wanasema ittafaqu ala alla yattafiqu. Utasema walielewanaga kama wasikutanishi kwenye masaili za furugh ambazo zina miono tofauti, inaweza ikasababisha watu kuinuliana silaha. Yule bwana iko anakokota ule ushanga wake, no, ni ushanga bida, akibisha dhalala, akiguna na mshindikiza motoni finnar. Kazi ipo, maana yake itakuwa ni hii. Hapana, tuzungumze dini sasa. Hapa tuzungumze dini, upeo wa kila mmoja. Sisi tuko hapa si kusema ndio tuna ujuzi wa zaidi, hapana. Kama kuna mashehe wengine wako hapa, wallahi waletewe viti, waletewe viti shekhe. Alafu masala ya Waislam yatolewe misimamo ya kidini, alafu wewe mwenyewe tizama msimamo ambao unaweza ukapendezwa nao. Dokta amesema kuna watu wanasali ibadhi, ndo nafsi yake imetulia. Kuna wenye wanasali kule, kuna Shafii tayari wakishatoa salamu, ni wazee wa nyiradi ya kadiria kabisa ya kilo. Utajijua wewe tayari kilo. Mwache azunguke msikiti wote, akichoka ataka wewe jitokee zako, jendee zako kwa kazi zako. Wewe ndio msimamo wake, na yeye wa kwake huyu. Na huyu mwingine anasema mimi nikishasali nitaweka tumbo juu. Lala, labda ndio ya kwako wewe. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, ili ni kundi. Mimi naye nitakuwa wa kuuda. Mimi naye nitakuwa wa ala junubihim. Tayari kule hija watu wanakuaga hivyo hivyo. Wa faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Hapo kuna marefu. Basi tungempa moderator insha Allah yapokelee hayo maulizo, lakini kama kuna mashehe wengine pia wa hapa nyumbani waje pia hapa waweke viti, tukae tunajibu maulizo. Na kila shehe tu akijibu inatosha, na hapa katika kujibu unaweza kuona khilafu zetu. Mimi naona mimi sijavisikia vizuri. Mimi naona mwe mmeita maulidu. Mimi naona mngeita kongamano. Ile mngeita kongamano. Mimi naona mngeita muhadhara. Sasa huyo muhadhara ndio mtume ilikuwa kidini. Tu itoke maulidi. Mimi naona iwe kongamano. Mimi naona iwe densi, labda ndio watu watakuwa wa mingi. Lengo ni Waislamu tunakwenda kukusanyika fasi moja, tuzungumze dini. Tukizungumza neno linaitwa Mtume Muhammadun. Maana tumezungumzia Uislamu. Maana tunazungumza mfumo wote wa Uislamu kwa sababu ni yeye ndo nuru ya Uislamu. Yeye. Eh bwana, sasa hapa tupo. Mimi nataka kusema alizaliwa tariki fulani. Sawa. Mimi bwana sisemi hivyo. Mimi sisemi hivyo. Mimi nasema tabia zake. Mimi nasema kitabu chenyewe alileta, si Qur'ani. Mimi nasema wana wake zake. Maki kuwe mazungumzo ya dini katika kile kikao, kama vile kuna kuwaga mkusanyiko wa misabaka ya Qur'ani, nadhani sawa, mikubwa sana. Qur'ani isifiwe, maana yake kila mtu uweke nia yako. Mimi naweka nia yangu sio ya maulid, mimi nakwenda kusikiliza mashehe mawaidha yao, alhamdulillah. Mimi naweka nia yangu nakwenda kutafuta fiance pale. Unaweza ukampata, alhamdulillah, ikawa sababu ya khair. Takuinda tu pale fiance, watakuja wamevaavaa vizuri, mkusanyiko utakupa kheri, utapata hata mchumba. Mimi naenda kutazama, saa nyingine nitakuta na bosi umoa pale, nikuwa na shida pale, njoo kwenye nitampata. Bakisha mpiga mawaidha ya kilo,
atanimalizia shida yangu. Inshallah atamaliza. Lakini tuende kwenye mkusanyiko. Semeni inshallah. Inshallah. Sheikh, njoo uendeshe kikao chako. Tusikie maulizo. Leo nakataa sijibujibu. Lakini nataka nielekeze elekeze kwa upana masuala kwa mashekhe hawa. Hawa mashekhe wa bid'a wako hapa. Sawa. Sawa. Sheikh wa bid'a. Mashekhe wa bid'a. Sindo mnapenda hii semo hivyo mashekhe wa bid'a. Mashekhe wa uzushi. Wamezua vitu katika dini. Wamevitoa wapi? Imeanzaanza aje hizi bid'a za? Sikuzi naisha walikuwa bid'a nyingine ya tablighi. Namuona kaka Huseni pale kidogo. Imepumzika na yeye alikutana na mawe mengi sana. Mengi sana. Kwa hivyo ni hivyo hivyo mwelekeo wetu. Swala la kwanza talqin ya mayit ambayo si tulizaliwa tunaikuta hivyo. Maana yake jeneza linapelekwa, watu wawe kimya, waseme habari za mpira au wafanye talqini au iwe aje. Sheikh Fadhili atalijibu ile swala inshallah. Tena naomba mashekhe wakijibu watujibie kwa upana upande wote. Wasituelekezi labda upande mmoja tu. Karibu. Nasharifu Dr.